Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Habari za saizi wapendwa, kwa jina naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda kwa siku ya leo tuweze kuzungumza jambo moja kidogo tu ambalo la kibinadamu la kiustaarabu tu. Wewe inapigwa simu si yako, na sasa hivi inajulikana fulani namba yake ni hii, fulani namba yake ni hapa, simu ni ya mkononi, na aliyokupigia na aliyopiga anajua kabisa namba zako wewe anazijua, lakini amemtaka huyo ambaye pengine ni baba au pengine ni dada au pengine ni mama au ni kaka, anamtaka huyo. Sasa wewe unapokea simu si yako, huo ni kombe, hilo ni tatizo bwana, kwa sababu mtu wakati mwingine ndio kumebakia sekunde 30 tu atakazoweza kuongea, alafu yupo kwenye situation ngumu, yupo kwenye maeneo network ya shida, au yupo kwenye eneo ambalo porini hakuna network. Akikata ile simu haishiki tena, au pengine simu yenyewe ichaji kumbakia 4% ambazo anaweza akaongea kwa sekunde 15 20 tu kwa kuhitaji msaada. Wewe unapokea ile simu. Hai bwana, alafu mwisho wa siku basi moja mwenyewe yuko nje. Kweli? Alafu ndio unampea bwana simu yako huko, umeshampotezea sekunde karibu 35 au dakika moja nzima. Kule simu inazimika tena, na yuko polini, chaji hakuna, na alikuwa anahitaji msaada wake. Ujue vitu vingine tumia tu akili ya kawaida. Sipendi kupokea simu si yako. Bora uichukue ile simu yenye bado inaita. Bana, simu yako inaita, ukampa mwenyewe apokee mwenyewe moja kwa moja aende kwenye point, kwa sababu haujui yule anayepiga kule ipo katika hali gani. Inaweza kata anahitaji msaada wa haraka, yuko kwenye mazingira magumu sana, na hiyo simu yenyewe pengine kaazima. Na simu yenyewe bado dakika moja tu inazimika kabisa, yani chaji yenyewe ni kwamba imeisha. Sasa wewe unapokea simu afu unaendi kwenye pointi, alafu sio muhusika. Alafu baadaye ile chaji kule ndio din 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 din. Basi huyo hapa, ngoja nimpe. Vitu kama hivi. Unaweza kusababisha kufa mtu hivi hivi tu. Unaweza kusababisha mtu kufungwa tu, kumpambakia tu aseme jamani mimi hapa nimekamatwa, nishahukumiwa, kwa hiyo nilikuwa siwapati kwenye simu, lakini nimetozwa faini 50,000 jamani mahakama fulani, njooni upesi hapa. Mtu aenda anapata msaada. Sasa unasababishia mtu anaenda anafungwa tu hivi, unasababishia mtu tu hivi anapoteza haki yake, unaweza kusababisha mtu akapigwa, kumbe ilikuwa ile simu ingemaliza kila kitu. Unasababisha mtu anakamatwa katika mazingira magumu, pengine aliyekuwa anampigia ni kiongozi wa yule, au pengine ni mtu ambaye tamko lake lingeleta msaada fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu kuna vitu vingine ni vya kibinadamu tu, tumia tu akili ya kawaida. Hapo nyumbani anajua kuna wewe na huyo, lakini yeye kampigia huyo. Wakati huo huo wewe anakufahamu na namba zako anazo. Kwani wewe upokee, inahusu nini? Alafu wakati ile simu inapoita, unaona sasa huyo anayepiga ni fulani huyo. Huyu fulani anayeandaye anayepiga, unamfahamu. Sasa kwa nini una usimwache mwenyewe apokee simu yake? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na subira sana katika vitu kama hivi. Haraka haraka mambo ya wivu wivu sio kwa na mambo ya chuki chuki yasiyokuwa na faida. Wabillahi taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.